Okay, Willy, really, recently ume launch msanii Queen P. Queen P? Yeah, tungetaka kujua ilikuwaje ukaamua it's the high time kuwe na msanii wa kike sasa. Cause kuna zile mpango tulikuwa nazo before na aziku work, but kitu hiyo process yote imenifunza ama whatever ili happen imenifunza ni we only plan as human beings. But God anakuanga na plans zake different, unaona? Mm-hmm. Kama tulikuwa tunajua si tuko na msanii hiyo time, but kumbe God alikuwa anajua amna msanii wa kike hapa, kuna ule nimewapangia. Mm-hmm. So mimi naweza sema ilikuwa tu mpango ya God, ule kutoka na Queen P kukuja ni mipango ya Mungu, kwa sababu kuna kitu huwa ina happen yenye God ajui ita happen. Yes. Now looking at the time ambayo ume launch msanii mpya, it's the same time ambayo ume launch album. Watu wanasema kwamba you know moja inafunika nyingine. Hapa hakuna kitu inafunika the other, because kama ni kali. Hii itaenda tu kivyake, hii itaenda kivyake. Na hiyo ni mentality moja wa Kenya ama hata wasanii wanafaa kuondoa. Hiyo yenye unaona ukitoa hii song ati ni kali, ukitoa nyingine itafunika hii. Achana nayo. Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo before, but nikakuja nika understand hii ni business pia, na kama kitu ni kali ni kali. Mm-hmm. Yeah. Na wewe ukiangalia tu kidogo tu niulize. Ukiangalia tu mwana, nataka tu nijue kati ya msanii yule mwingine na huyu wa sasa, ni yupi unahisi kwamba moto fire? Ah, wote ni wasanii wakali. Mm-hmm. Wote ni wakali, kila mtu wako na strength yake. Mm-hmm. Eh. So wote wako sawa. Mm-hmm. Na mbona ukaamua mname Queen P? Nani amname? Mm-hmm. Mimi. Ni jina yake? Mimi. Pale. Ulisikia wapi? Mimi nasema mianga nini ni Paul au Patrick? Mimi mwenyewe sijui nasema nini. Ni wanapenda tu hiyo pia. Sijui inawasaidia na nini. Mm-hmm. But mimi mwenyewe sijui. Mm-hmm. Yeah. So wewe umekama up na that. Ah yeah, pana innocent. Tunaona venye mimi wakelewa majama kabisa. Unaona? Mimi wakelewa.